tatu wakamwajia hapo dai bado hatiwe mikate hiyo katavuruku ndio ende renge hapo vile mkate uongo jare mani diare diare tiro kale maji ni sef kreato no kabese de maji ni diare tia diare chasira la mkate mkate ni ulimwingi na wala sime mangu ya shangae rende diare rango sio kata sputi tena maranga unako yula wadala utamwona hata ukitamba huma chawala da hora la mwingi hata huno uzawianiwe wakatae 720 kango ale mikate au nje au nje na ile twabidi wanukaka wema dale mana kwenzo abidi o kafeti ilindi ili wandu wavumue marumbo atenzo aidile eni hiyo dai waka e habaru za hina na subiina wanu majini ikao wambao anasubiina dai wa honda harima mri wa mtende lama balaga nakala kama al-Mustafa mtume za salama abu wakati ya honda harima wumbi wa mtede huo haimi mtume za salama pijo filaidi usali harima e harina hari ya masihu muswali mtume haka usali jo filaidi usasita za masihu henda famarra bihi nafaru minal jini minal madina wabiri mnagurupu wa majini wala harima umji wa madina wanuambao anasubihina wala wa harima upande msheni bila dishami wae zenti za shami umusiri bahi ehandadi wakaya waka majini mfukare au ushenda au gheru thalika utunao cha majini ikao watuka na wanutisha ngae hale unu majini wakaubira gabu wanawa gabu mana unu ya tahiriwa majini gawe misiri ya wawa ni majini gabu onongozi njika uzafanyiwa na majini majini zozi umbe cha mnyezi mgu hamba wa maa khalakutul jinna wal insa ila liyaku nja umbe majini wanala mtulu kawani ambudie bae chaka jambu atisisi ni wambudie mtike amada waleka ho ha waleka waabudi yawe majini na wanu hale e majini wakaujua ze habari pia wakaujua wakaweya to mbinguni sha baada nabii Isa weyasia haja wadalili wa mbavi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam weya haja zibalwa pia hata majini wajua ukaa ngabo za jiri ule mnenzi mgu ya kahamba uka leo mnyezi mgu hajailia harumaze mbingu wajaalna harujuman lisha ya tuini wala kad anzalna samaa mnyezi mgu hawanesarumwe Qur'ani ya uka harima habea harima mnyezi mgu hajailia wangu mnyezinu kwa rujuman lisha ya tuini kaudo shambulia majini no wadumiza ina wakati wanzoa hee kabati mtu khabari shahali wakautu waze khabari pia pia kia walua vaha ukawa hea abungu ambunda abu haya bahi huwa honda ubanu yabo mtume sallallahu alaihi wasallam ya kauswali fastamahu lukurana wa aman wa mwishili ya mtume wa kausome Qur'ani wa amini uti pia baada wa roha wendi wakawaambia wananyao hauwarithi zao inna samina Qur'anan ajaba ya hadi la rushudi fa amanna yende Qur'ani namna habarishe Qur'ani vijibiwa Banunga kwa ajaba ya ajabu na ajaba ni ya ujibiwa. Arumenu katiara kutimatezo. Mbasi jo jalo renga uka ajabu waweza ma ye harume Qur'ani mnyezi mkwa amba uka ha amba ajaba lukufaru na batuhu ujibiwa wajibiwa ha gabu mjibiwa wa ajabu kalimazima la kiarabu loudo urumili wa hamana mbili ajabu ya ujibiwa na ajabu ya ustajabu ye Qur'ani ne kiarabu yofa saha ndondondo Atamwelu wa Kiarabu mtu amba ukakala ukakala hada kala halala halala mlalo wa kweli kainula
lalo wa msana. Kala halala mlalo wa kailula. E kailula ndau, ndaula likuwa mbae nindi, siesti. Haizo siesti, ila mtume sorofane wa salama, hausia, wangu wado lala. Eka mbradi mbae, wangajia wanga ukamungu anaye hila, ye ulala. Chaleo, eka utolo mtana mbio. Sisi ataka tutunde zungu zatu. Mele masihu, nudisa disa. Kati mana umoroni, kwa masihu, wanukadu agara. Chahunu hatu, kula mba mkatadipe na mba chai. Kwa wananyasi mungazita nyao, kwa utola mkatadipe na chai dahi. Chade masi, uche mitana, sula chola cha mtana. Ha, zene hundwe sasi itagwa, lazima nguwale, sida babo, utona mba hindu, chanadeo Zakaya. Ha, hadeo Zakaya, sasi ita lazime chola chike tayari, mabe swale aguri, ye uja umbumba, wakazi wa chakula bala mbuali. Siabaye maishanga umatiro. Wana haba aso tipi anga sisawa. Habaye kawende nasibu yao ngondo wa moroni una. Kutuna ndo wa moroni. Tungazi jani ni ngondo ni katadipe. Ateka ushidi umriyo bahati. Wakati si problema ustazi kutu umra mbuba la nike nuseshi. Handengea. Chindizo ya huo mojo bakia wataka kuli mkato. Kabati kutungala do wananya si mungazi jani, doe ndo ndiyo na ila mikatadipe ila waka udori lati zoka, moro ni mikatadipe. Abangi yungazi jani mkatadipe, na mzuwani mkatadipe, na mwali mkatadipe. Hauke maenta ndo maziro. Muna rukweneisha harishaka walu mkatadipe kumtsanano wama siwe ya rabi. Ha, chavala sito panyokeka mbrali mkatadipe na ajibo mtana, alafuwa tumasi mbrali mkatadipe na chai. Ya wea umesha maziro de mesha ulona yo, cha nyezi mguwa bahu mustahana, nyezi mwule mnyi kumsana. Wa imkanu fukara, yoko ni umuwa. Ha, eka kasi mafakiri kartina baimu nyezi mgu, dejo urisaidia. Chazi mzonchipia, de mazambi menjirifanyao. Aba ha haina dhambi ngaliri wawe mafundi eba ni wewe fundi ndobi ya parambio wandu kana mrede nai e sirikali kangendo nai mafundi ha e kada undongo hata juzi bwana waje wakaulolana e mafundi watilwa mwari mafundi warende nyinyi kamtuzamba na mzambe eba nyema na mtuzambe kwa ina mdu ya juongo ya huo fundinizo. Ha? Eka wende obo mide fundi wa dini. Sheka miuto ufanya aziza mwenje. Nyako sina uto amba mifundi wa mwenje. Fundi juwao. Na inyo tipi ya kabati mduto ujuwa. Enti hatu isai angamia. Enti hatu isai la wahaya. Na zinzo tipi ya. Danibo wazazi. Ika walo haba ha. Kamtube ha wana moshi yoni wenda wa sumaye dini. Chila umufundi. Na mjilao mshetani amba uka, la talumuni, alumu anfusaku. Mti ni laumu mimi, na mlaumuze nafsi zaani. Aba amana, hadobali waendo msirini, kamtumbeha. Mana, hadobali waenda shioni, kamtumsomesha. Shaizo ndago, ekamana hasomwe dini, hasomwe silamu hae, hasomwe mila hae. Kadadu endende alolwa, ni mana mshamandae. Ana tandasi wanaume mbaje unda vanu vobira nge mwanamke mtoko viranda shelego toka abaizona na mamisa do mwanshoda ha abaizi wa mamisa mamisa no mwihowe akaya kajaka usoma dini e mwanamke abaizo amami tsamutizo yavonga ivenza yavoye kaja soma dini yavoka kauto umlaumu gandola umo wa mzaya no wana hanywa vaha mbuha mwanaka tusomesi wa dini mochi dini wii faransa yonge baki faransa hale unu wanawaka usoma ya Qur'ani wasumu mutioni hata mbajo timize baki kambele faransa zonabu kanaunda mbuya mbabaisi kanaunda mbuya mlole
Lazinu zijava zija za koreho na mitambario kwa diambi karjara ya ukaleho zeno mwezo kachaka ufanyishia chazika utatsaliha ama atizo wazivenua na yudi khatari mtila umwe mafundi na mririze si karjamba mgu ya lole karjamba mwanamche ya lole mwanamche karjamba arwa kwenye kwa diambi karjamba arwa ende senai karjamba arwa nyeze nongozo tipia za hanyu nyinyi hawako wananyu kamtukiri mawazo mesaye Qur'ani ema balashio khaswa da unumuroni gao machaji oni hondo wana wasumao sisi kasi yabo fala ina usiku sitoshe meza mbolongolo o wanangaru unaweza huwa kwa tuja moshioni wasoma sisi ya madrasa ya hatu wananya sekanga wanyumbu wa ninji alituo ya wode msaidizi wangu wanguka jashioni kanga wanyumbu wa wanao kwa jashioni. Shaison rabo, Abdulhamidi, ohenda. Aveniri, ohenda. Henge ule mvua yo kebisa. Namrambi yo kwa shioni madrasa tilifala iwo bujao. Namrambi ye, gamwendo mimi, tibalio moto na mvua, tibieze mkwa zangu wa almasashe, tiziki ya teneti badilisha una nonso mesowana, teneti unrumana mzima, wata tibungweka danske, mpwange nyao mitolala. Ya tatinani. Kembuange nyao, mito lala. Ezi nda zibi za ukaleo, mratine shoni baringa wanyumbua. Wanambenye, haa, kabumbenye, kabumpepo. Ewe nika mdaka ulila jotwa hunu, yeke opepo uje yoti heli. Unuandu wakana jotwa toasa wakaudo lala momo sakafuni. Enge opepo waja, urende. Kamrati wananya simti jirende wazungu ala kwa msumje mdola umo we mafundi uka we mafundi tani tingu ila wanaida amtonga ndori tiatabu ni uka mafundi ito daza ere ambaga tofani ha na wafanye zo ya nzao na ili zora zamba jana la ikra hafidini wallahi karna ulazimisha mbaru mwedini karna uzingarambuda karna ufunga mungu manavare funga mungu kato ufungwa sisi hale Aleka manapu za shoni kwa haa grupu special. Utu wa wamboshe ya. Ya wa mbuka roshe ya mwana wanruwa jaoni. Mwanzole rafungwa. Ha? Basi, bayo deze khabari. Sawa nuanuma jini. Waisha mtumeshe ya Yesu me Qur'ani. Waishi ya wajibiwa. Waroha wende wakambi wa wananya ukaa. Ye Qur'ani tiyo. Gio na maana. Gio na faida. Wao majini. Kapata nguenza akilibi hama majini. Majini kabati wanduika wenza ankilimbi ya mama jini. E majini wanabi Suleimana, baigo hondu anduaka urume hazi, baeka wende hata kwa jaunda hazi, eka kwa tunda hazi wafanya, oto menyazila wafanya. Eka nyumba wezi sobonsi, ilima udu wa jaunda hazi wafanya, nga wanduwa jinga amandao. Majini, wanabi Suleimana, wakati shehiri chakandua chatawe, shabalukisi, Mzimamba uka na mdoherea kabla antakuma mima kamika. Rawe jaju habo wakanti. Nabi Suleimana haba wepenya. Wawaka na mbiyo. Wakana mvuu. Chakwa jakana akili. Wamado wengwe wando mtutu. Wengwe wando vuo mtutu nronro. Haizo leo sisi wanadamu. Nyezi mkwa hariba akili. Hariba hikma. Mushida hawa ndofu, mushida hawa simba, mushida hawa nyoha, mushida hawa mba. Na wanazimu hatu watutu wanu. Kamba ikazi ngara mnapa jamzima wa manada majoshida mtonzo owe. Shaika leowe na akidi usomo, oshida upanya temba ila. Wakambu wape mbaya kaya peo ya kamranya dobarizi wanu. Watoka mbumbu hazi mweza tonga, ende haka uyangamiza. Hatorenga ponji. Hatorenga ponji, hava haisanti ni mdoe ponji ila. Haiburi zizemba ila, toka kukukukua ataifu. Ataifu. Eba nkajaji waka ila ponji. Sababu nzondrabo, sisi mwanada mwadeo zinga rajawe ambi hachilu ponji niti sape. Shaula hatoriza toa nani. Kukukua, hatoka wale haha hata hafu. Hata hafu. Ula mbungu hazi. Haizo, mba si imba, ya manada mtisawa.
na na ndi hizo sisi na mkeradhi na msumiso wana dini ya Kiislamu da dini ya Kiislamu ile habari imesha mwanadamu ikati hizo mjonja mbona zisi surprise hizo mwanamme alola jao mjonja hata ajabu na ajabu mjonja ushim ngalole mwanamsha hahe ngalola alola mzaza hahe sende sabati ha sende sabati. Depois de Maria, que com as panhoas, rabo, chegou a escutar o companheiro a sapoeira. De Maria, que com as panhoas, rabo, no meio da lole, manam soai, e aí do mundo a cara tá se malucando, o jolo lá sapoeira tá aqui. Ah, na banu azungu o maluni, auca o azungu, avaha, o asawa, o apitini, o anawanu, ma africa, auca o lá manam soai, malucando o jolo candeha. Nam chosen who have a hand with your company. Would you have a good two and a way to move out? Huh? That's it. That's it. You're two of a whole two way. You walk at your point, Amazon Caratasi. Ah, I have been me. Can they see why has the Antine Pomoca and Toma Caratasi? I won't get your kiri for your son's him. I don't know what to have been by it in Angaria. Bonye de fikira loani waba rai sedina ali nabi talib karamallahu wajha ambenge dini lu ya rai harme masalahe zehoku masalahe zehoku embo kamrava ehoju ambenge dini lu ya fikira ya akili hai jado babo jitimbo joba o karoni o kali hundwariao yamba we maji ni raze boju nsura tsaele karula lele kafu ni rariao hizo wananyasi watukufu kabati jokoti yangu akili hapa chesa atuliso misi wanu shi akili yuibati wanamdu ina mnayazaliwa na hiyo wakati ula faraja al-Mustafa mtume salama harejei walama arada dukulu maka manaatuhu kureishu fadakala fi jiwari mutimu ibn Adi ibn Naufal ibn Abdi Manafi akanzanji al-Mumji wa maka ima kureishu wa mzia habaki al-Majirani ya al-Mutimu ibn Adi ibn Naufal ibn Abdi Manafi leo ngareleza omlombozu mnuni dhunuri ngabo adhunuraini adhunuraini wayi Uthman ibn Affan ya lolae mwana wa mtume wa mando ya lawa duniani ya jalola ewabidi hakazo kawende mwiza zenuru mbili amu wakomolizo nabo kama timbu ya jokubale mwanae ya lolwani mzima yafe harbia mdoze na wabili tena na neke wabili hafu kajajo mbularo hebala jamba ukaashe nambi ete nungu wafanyu wanambu wa hebani wewe hazao so uwa wangu wei yuhamba dhunuri tume sorovali wa salama mikaswifa ya dhunuri waka wangu wei jiko mtumeadua ni kama kumbo dhuli ya daini dhuli ya daini waka na mihono mile wole ya jene sijida sahau ambia mtumeuka Yesu alai funguziwa uliwaza rahe mtumeanga aswada kazuri ya daini ezuri ya daini mwenza miono mile hamba kweli imaswada amba kweli mtumeajua henjeza iraka wando waka ujensi ida sahau tumeaka ujafumisi wanda cha mtume sallallahu alaihi wasallam alimwejio cha mbao alinsanu lkamili cha muhammadi muhammadi ali almaliki bayi hamba uka mtume hamba uka ana hamba uka la ansa balu unsa mimi kajiwaza shami uliwaziziwa ya mtumyezi mungu ya umfanya adiwaza ili wanduaji waelewe kama nada mwediwaza ya umfanyi wadawa ya mana ya kauja eze kabarizi nje wei hamba atufaili ibn Amri adawusi wele ya nikiwa yesipa ya ukazunuri hamtume hamambiyoka nawara Allahu basaraka wa basirataka mnyezi mungu natenuru emato ya haho ni akili ya haho ni utuwao ya haho haa bangabo basiru ya wangalia na basiru ya hili ya ujua ina Allah bima taamaluna basiru yoyoti mwono mtuo mnyezi mungu zonfanya upia mtuo mbachono kabangeo nungutu kofanya tobi yami nyezi mungu katujua nyezi mungu juwa hina nungu yosipia haa basi wakati woi ye mwana woi hakari mwai kabila mwa atausi
Harimwa kabila mbo atihama. Akade grupu yo. Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Hamza haya njia harimu silamu. Hakubali njia harimu silamu. Banda yago nyezi mgu. A haja. Wakati ula yuwa naola ambia mtume sallallahu alayhi wa sallama. Ya ukamimi nga manzuri nina kufanyi dawa. Mwanzuri wa kufanyi dawa. Shaka inautosha. Hamba. Amanzo. Mtume wa mnyezi mgu. Yani jaini ye. Aya. Yani kene mbala ama. Ya u. Ya uwele sawka ingoi. Ye sawa sawa. Enamna. Bayamba ukafa jaala Allahu fi wajihi nura. Mnyezi mgu hatia harmu suwahe hadu alamu huwe namna ini. Uwewamba al-Tufaili ibn Amri al-Dawsi. Mnyezi mgu amjali harmu suwahe nuru. Ina wakati wa mangalia ukaudu wala nuru. Fajafa kala Tufaili ya Rasulallah. Bahi wakatula tufeni mwambio kebo mtuma mnyezi mu. Akisha ayakulu haza musratun. Hamba uka gambeleo. Mwangu watu yu hamba uka mimi sanamu. Yani mimi isha uambuliwa. Fadaalahu fasara nuru. Fi sautihi. Bahi wakatula mtume amumbea. Yenumuru ikaholingone na mnenu. Kaijaka hosoni. Shaka na alama. Fakana yudhiu lahu fi lailatu mudhlima. Yeba na woi hakodomi shia. Harimahiza ikawo sharanganya nonrondo masihu ya iza. Fahuwa almaharufu bithi nuri. Haka ujuliani ya aswifa ya ukade mwenze nuru. Wa mima manna Allahu ala tufeli. Ankharaja ila kaumihi yaduuhum. Faaslama. Yokae zenema ya janizo ya tufeli. Hato wa dunia nji. Harimahiza kabila zae wangu wasilimu mintamanina baitan nyumba majana mengu minane za nyumba minumum Abu Huraira ibn Abdurrahman ibn Sakhri mingu ni mwangu wasilimu Abi Huraira liya kasilimu harumaze nyumba hizo nyumba mengu minane buwana nyasi na tuangalia nyumba mengu minane haruma warabu haina nyumba wangu watano au wangu sita. Ya bongore mo 6 pa 80. Upanso wangu wao. Na wao wangu watimizi majana matanu. Wakausili mufajaa. Hawazima. Hasababu ya eba na woi. Wambu atupeli. Tenemgu ya kausili muyabo. Adi Huraira. Ikawe ya kauparo Abdurrahmani. Ibni Sakhari. Ad-Dawsi. Woi ya balaziru adoha. Mba ukamtumea doka zangu zibumbo. Woi ya ba Huraira. Woi le zinalayo pa Abdurrahmani. Chado porombatahe mabaha. Senati mabaha mabaha. Vanga bohira na Huraira. Namba ismu at-tasghiri. Daino ambo inferiorite. Yani mbenu titi. Atualibu tulaibi. Wimna shioni. Na wimna jishimna shioni. Eshinga zijatu. Yani tututututu. Welinupa. Wimna paanda dawa ewa na mapaha. Hadoka na namaba watutu watutu. Yoli ambo Huraira. Haa. Yomingoni ma arma emgume paha ana mazina menji ana zina la hira ana zina la kita ana mazina menji ama ngamia ngamia ana zina jamalu imlu naka yopia yo mazina ngamia dola wae wae yode mana kwe kiarabu yopaswaha kabati luga nifaswaha made kiarabu. Ya kiarabu, yoka inamasha kahosoma. Mluto mbale, yoka tujwe maana, yoka katujwe usoma. Haa. Shango nonga mjwe shizungu, shizungu bona abarizi inji, kabule trikso, zanzi wazi to usoma. Hezi mzika wanzi wazi rende. Haa. Haa. Leo nyumona uka haina mahalari somesi wa uka eli, yoyo soma eli, shaeleho,
Elie kan izo mbili ya wati lwa katiza kaubilizi ziti lwa shanda chazo soma leo hama fi abo mdu kaba kukabili amboka fi le hako wakawa zikoji chamo ambo fi yi eye nila ndaye ekire kini mkiaji haru malamu mbili wazungu woma shaka bono leo kanza wangalie mwendo mdu eji lwa vahani ye ilake tu soma mko itemu irende wetojo kwa soma kwa mbono hata mumso hafu hata ze maskuni kama kwa kwa tia mumso hafu oto noka kwa sina mbaingu wa hoyo mbio yode lento tika usumiso watoto ana halmai inirabu ya ana analizia ana bayo mbo kaa nzima ta ingi onda mbono ambe pata ingi arume nuni samba ya harupu ya mwiso nda hii ambe harupu ya mwiso alifu yani kungyo na hindi kechina hindi nge kamba iluka kechina hindi wamba hindi zero hindi ya ila maskuni nako mabini ala sukuni kunoja mba mabini ala lufata hata huma antuma ha yopia yode lamna yendele yao sha kiarabu yopu paswa kasiri fataha ha kabati njoka mbaja wala jama zitajidi zonti pia zonti toka ujia banda rwasa waji wa sumunso hapu ya kautunge tajidi waji wa mungu wa sumunso hapu normal na ifada ala upasora nuru na hireli ya nuru ikodi ngoni na wakati yange unishi yao harimwe masima hizi mama siku ya hita nronronro fa aslama akitaru minthamani na baita kwa sini muzahidi ya numba mengominane asababu ya eba na hoi ikao Abdufail ibn Amri Ad-Dawsi na mingoni muambu wa silimu Abu Huraira ikawa Abu Huraira kwenye mdu ya Ronesa halimaze kabari za umjiri chwe bismillah amba waladhi nafsi biyadi gamlavo ne mdu ikawo ye nafsi ya hangu giyo miwono ni mahe la shibahakum salatan bi rasulillah gamu wachabihisho ne swala ya mtume kwa jaha al-basmala asoma kuu ye bismillah ezo ananyasi watata zao Angulo tata za bismillah za barindi kwa ina rongo yetu andiswa bismillah kangolo mbae mbu bismillah kango njoda honi bismillah hata nabinu wa mirangi ya meoka bismillah majiria wa mursaha bismillah yoti rongo tutu hata mtumia ndo kaina rongo yetu andiswa bismillah yu abtari yu akutuangu yu etinzia Tewe kabutu anta deila enze andoka. Geva leza bandi tauba. Tauba kechansi wawo yoke soma. Ejo soma wa yemka hibi. Surati tauba. Haizo wananyasi watukupu ebisimila mchiloma naniyo. Ebisimila ikale ongo joe mbuza. Na wanu wenjeza ongo to balbala. Bae wakati hula. Ibwana wa Abu Huraira falamma kutia Khaibara katima bi ba'dhi min al-Mustafa wakati wa Abu Khaibara inukodo yakayajiri ya Khaibara wakati ula wangu andisunjia wale ni ama Islam ya Khaibara nde kodo ya Khaibara inunde kodo ya kana bwana adwa wa marhaba ilo jinulenza ngu Ikao aimisiwa ya wane dena sedina Ali ibn Abi Talib karama wa wajao na hii hata akamwona mtutu anga musikiniyo ne maulo nayo wena mahamisha ajina upomi ono ni angu sedina Ali ibn Abi Talib bayende hata hamwasili maraba ena mnainu haka usefa rasiwae jao mbiyo hende jao maraba kutsona tsona nguta wende zae na wana ladua katiha selina ali palangu rejei hende ya wane nae kwa uwasili ba maraba harimuasi sogo nchi kwa wana kadu ya bili dena mna hila maraba hasi sogo nchi wakati hula inkadwe ya raru maraba huzo mwanti hajuso munu kashindwa wananyawa muzisamba antuwa mianeza ni mundra atavala selina ali raeja ni wafiri ambyo nangu ware wanguwane wala wanjuse mionu ya mindu ya juu wala nzikare mionu ya wandrema mwanti wandrema ho atavalaza selina ali katuni wafiri mtuko na mtona wala juwe nrema
Mande la bujali ya eze simba. Haa, izo, vano silamu, ewa inta msurullaha ya msuru. Eka mnusuru mnyezi mgu na dosilamu, mnyezi mgu sawaye. Mnyezi mgu sawaye hanusuru wangu, unu rika na miti haniminga, rika na mazaha, rika na majau. Ya kanzava wa kumoro maskini kwa sukuba liwaduwa, hale rika uzi ya zemeza halitisihe. Aba hata upepo kakutushina rauzia. Upepo kakutushina rauzia. No hale rika uzia mbo mbo. Kaushio eze ntizulobo nti volcano, volcano. Ngojio, ya niyo de volcan. Ikao, lozaha, ikao mdombiro obo nti. Womba indika ngetoa onza. Yere mmae ntsabano aboda ilupia usorende ya datandata. Haizu wananyasi watukubu. Kamrati, narejebo mnyezi mguchu. Raka na imani, baate imani yoto gezandu, haundu hata mariziki wa mani ya takillaha, ya jahandahu makharaja, wa yarzuku minhaizu, la yarzuku. Nyezi mguwe mbuziki ya riski kawata ikaja kujifikiri ya. Na mtu wakala mali wa mapundi wa zingu wao, wa mapundi wangabi unguwa ede, luto paruwa weche wende. Babu mapundi wangabi leo, wewe utoja uparuwa wende. Babu mapundi wangabi leo, mama juto paruwa wende. Babu mapundi wangabi leo, mimi tiparuwa tende. Kwa riski mantasha, mana mtu mkubali mbi. Babu mapundi aziwa, mapundi wagundo, mapundi wa machofera, hata mataksiwa, lini taksingavi, mbazi ranti. Haringa pashe hao, inika mtueleo kayo minahitula ya hatasimu. Inde ila riziki kaunda tukwe fikira shawa mani ya takizaha. Do laika ongu rumjezi mutala jalala. Na mre mungu ba mungu ujo. Na mwado kana mwono mwangu. Bada rumjezi mungu ya joo kuguli ya mungu ema riziki ya hao. Baibanda yabo, ija hawone saumaha. Rikaa mwuma hakume, abanga siyar mwuma wakume na mweja. Do wakaujiri al-Isra wal-Miraji. Do mwendo wa Masihu na Miraji. Wondo mdingo wa uhea kumbinguni. Fi laila titili. Harimwe Masihu ya mfundaru. Sabi wala nshirina. Mwezi shirina mfukare. Min Rajabin. Waho mwezi wa Rajabu. Ihida sana ihida wa ashara mina nubuwa wama wakume na mweja wawwe wa mtume sallallahu alayhi sallama uz asra allahu bi abdi nyezi mwambea imduma wae masihu faneka ita asra ya buwome duwa masihu bijasadi tumehambea mnyezi mwambea mtume hezi ungozae wa ruhi al-Mustafa na roho ya mtume minal masjidil harami hodar momsiri wa maka ila al-masjidil aqsa huwa suili al-momsiri mtukufu ikawal aqsa unwani diwao leo na ibeti al-mukaddis ikawbeti al-mukaddis wananyasu watukufu ya honda vuna biisa ya zalwa mitume otipia kavati mtume ya tuhudhuria bata arume istrane miraji mitume otipia watanganywa inu mingoni mweni mtuza ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam do uonesa ya ukadanda ya istrane miraji mika ujiri za darindi nyezi mba kanza kura ishe mtume wa hae mtume wa hae habiwa halimomji wa maka hajuha hamiwa duze wa saya na mwende Ethiopi waja wa rejei haja wa ardhi wa bubulwa hajua endeda umini twaifa ende angamiziwa haudwawa hateda mwidosi arume maro yae nyezi mbandava kamuwewe mde na ukuraishe ngarendo raonane ni nkabi kausaini au adina kabi kausaini dazinu ezinyu kosibiri nde namna miezi mgu na mtume wakaya kaba kausaini au adina au zaidi yode namna wakaya. Tume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haonu mnyezi mgu jahara jau jau
Hamba armwe riwaya, mtumea uziziwa. Hamba raaitu tabaraka wa ta'ala. Tione mtukufu wa juu. Hamba uka, ye umonoje. Eze surazae zoje, hamba nurun. Anna arahu. Ye nurusije toa sifaje. Allahu nuru samawati wal ardhi. Choka amonu, amonu. Kabu amba wa amonu armwe ishraki. Armwe alfajiri. Ula raka ushinda nada minaede ya kubalizo. Kamonu armwe ishraki. Ngabu sisi waonesa. Yauka amonu armwe isra. Ni miraji. Auka ya godovanu. Na Jibrili ya zia. Hamba wewewe hea ngoju hea daraja. Chamine hea ngamjouba. Ya honda bomtume arwama tozi amba yutra kul khalilu khalila e manzani udura tse manzani wae amam safara mziru amada unu ya jibril ruto yata ruaziru ame ukababa enda ha bando wae wando vachanga zao udo mbinguni wakato mtume sallallahu alayhi wa sallam ae adu pasamia swariha laklami hadiswe shia gagaga za kalamu baziji hao wakatila pakashia huu hamale namne mwenye dardiri wakatila wasibingu ita shireme wala wakatila fatajalla wabahu nyezi mwa jivenua faraa muhammadu sallallahu alayhi wa sallam mtume muhammadu sallallahu alayhi wa sallam haono nye mwai ezilo na achabidi kubana tasira doka umona Inshallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambasa tarauna rabbakum ngamjone mkuanyu kama tarauna al-kamara hamande namna mmona wa mwezi tsauge. Ndio mmona. Yezi mwamba wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ndani mana kwa alma elwa ya Kiarabu nunso mwe Qur'ani. Ndio ndo ndo soma ndo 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 zinadhira hizo zote sawa. Na wi yovadi. Ujuhu ya umaizi na ugwira. Na mnisoma rutuakia mangazi jodo wala. Ila rapia. Usoni mwemfo miwayo. Nazize. Nazira. Gazi joha ngali ya jauzi mwone mnyezi mwone mnyezi mwone. Gari joha mwone mnyezi mwone. Manato wanadamu mnyezi mweka. Hijarma o mwisizoni bada. Harima o wakati mwuchuambio wanadamu yukahe. Yeze nema msamsiono. Mrizi, nezene mabuwa jamba uka risariri jamba nga huyabaki amba hindi amba dohuona fatajalla roba huwa katiyo mnyezi mkuto jivenuwa wanada mwosi pia mwajungona eka wangona fakharu sujada wanada mwajore masijida mwajonya mwosi pia mnyezi mkuto jamba infauru usaku na mdusezi twasahanyu usiku wa leo ti usiku wa ibada ya umuljaza unu usiku wa maliwa mtuta msibuwe leo leo usiku wa maliwa leo usiku ikao kabati za ibada na mdusezi twasahanyu tutasi jida tena. Eka mtuu linda usiku urajarajiviwa. Eka mtuu neze tabuzilo honu. Rijoja jerike mroni duniani. Rike mroni akhira. Ha. Warme Qur'ani hama walimankafa makama wabihi jannatani. Wala warele yawe makamu emye zingu zetara jaza mwiso. Wajonda na mbebo mbili. Mbebo ya duniani na akhira ngesi. Zetaburuzio nao vanu. Ema ya ishama zilo lulo nayo. Rikonza ya ngugu na mashaka na mabale. Karipa nyava atumodu tuwa kiyama. Rajara kawema. Tujojari hundu sijili mumini. Rijarende ya hundu pirizo. Na ihote na rijerike pirizo. Hili hapa. Wananyasa wapatina haja. Watiri hii yongo mbozi nubuzao. Waweka teka wende mdo ni wata wapatina haja. Che hata rida si milongo ni munu maudu tena jerike mroni yote achai soti pia ina mnukuto shemezaba mnukuto fikiria ka enga mnukuto ya darasa shate darasa ketu njia ndo daoni oo gabo tabunga ha gabo mashaka manga harimwedu abapusa jao abanga muibla jao mada mungibla jao mada mbusa mtango ya behe soti ya yomi ntihani Jenar bakiri ke wa mnye zingu. Mawu kutuakia. Jerike. Jerike. Almeh bebo.
تلك الليلة من المسجد الأقصى إلى ما شاء الله نتومي صلى الله عليه وسلم حبيوة أو هزي ومسيوياو كلها رموم سيهيري والأقصى إلى ما شاء الله حتى ويهم يزنبو يهانزا إلى السماء إلى السماوات السبع وما فوقها نزلو بنبوني زنبنبو زنبوكاري نو جمعي زنبنبو زنبوكاري يا مليان وقراكي Buraki arma ye Isra ne miraji ya Ibn Abbasi amba buraki ya mafarasi. Usuwa ya mama na adamu. Buraki wanazioni wafiki ya na mochi pia ya ukaburaki oba anuye ya kazao kwa jito ya ae dovanu ya kazao ingao. Yofize. Ha? Gawo sisi mito mwana anopano. Changa mwenza matoma hali huu. Nous sommes là. Ah, et quand on va donner les jumelles, ah, on va donner les jumelles. Et quand on va donner les jumelles, on va donner les jumelles. Et quand on va donner les jumelles, on va donner les jumelles. Et quand on va donner les jumelles, on va donner les jumelles. Et quand on va donner les jumelles, on va donner les jumelles. Mais dans le système, on va donner les jumelles. Eni kamtona ukava mbeka za miwa ni 0.5% ya hoba ya maamiri mduka za 0. Ujaze, ujadwe, utodohea, mutodohea, humoto zidu kamfuma to. Ato miso ngejoka hoba ikabati za miwa ni tena, mbotoka za zila zadamba indi nilutu. Haa, yodo miso. Na hii vala wengo zidiso, chavala kutugona. Ngono, haizo leo kutisegiri ukalipa kausone ulongule. Leo weka mgo ujala kutone manani ulo ukalipu vano. Oba izitosha. Shari mna walengo mna letri mtiti wadogu roli ngoni. Wadogu ula. Ngono, ngono. Hai. Na huo misto nini? Samba, sinuwa wakati umuluke shababi hata maashiri nikajia katimu. Jemba kajiki ya usaribifu. Ya huna miwani. Ya wose filimba dokande ya mpuma tuwa taba wana mauti pia wako tukasa miwani na wama msomozi nweti haba yeti kisaribi ya ukaleo mito kanzindo gura gura wanda edukati angadi basi hama wali isra wal miraji kanata taslima tundil mustafa e isra ne miraji inika salama na polezi la mtume sallallahu salama mura haya hai wakabla li isra shaka jibrili alaihi salatu wa salam na kabla e isra ne miraji jibrili hafula hindi haka umpasu wa mtume cheikuba ya mraha tirangu cheikuba jahe التي تشمل الشيطان بأي وقت كهو شخصاً شيطاني فأخرج حظا منها لأرحمة بعد أن طرده الله تعالى من رحمته إليه لأرحمة الشيخ بجمتون وذلك يقول له أنهم يزم جل جلاله نهالي أو كانه وين أفودي سمعك ورحاتي و شيخ بجاء إلى دمان القرآن يبقى ألم نشرح لك صدرك Ye karija wasisha jifuta shaho. Wawadhaana anka wizraka. Ratowa haina laka na ujiro. Harima za uzorosa. Harima ya jifuta shaho. Bono. Haizo yode mana ya kaujala mnashraha surati ishrahi. Umwasisho jifuta mtumea raziwa. Dade mana kuwa angazija. Kambu arendo madambi wamborete kuminja tolwe nyongo. Wago wako mori, kamla jamu panyo zambi, hamiloka, ransile zambi ilu, haiko mimi iti mtume, minja tolwe nyongo, hache, chaonezi wakali zambi, meno churatibu. Ye hata wala wapanyo ze tabiyambi, otamba minja tolwe nyongo. Chazontipi ya risome siwa, rone siwa, hata Abubaka dikajaka tolwe nyongo, hata Umari, hata Uthmani noko wajako panya mungo, ito ndizo. Banda yago, Bali Isra wal Miraji waka fi fatrati min laylatin wahida. Ijiri ya armamasi umazima.
fil yakoba, harima hachiri, fil jasadi, harimi jasadi warui, ezumboza. Gabo wangu wanda ukaa, harimtume, haono ila ikatabiri. Haa, kachenda ezumbo, ila ikatabiri, gabo bandiza wangu liwaya waonesa. Shenge ikatabiri, ya kuchari ikatacho mana, enyini mtoma na ngechi wambia nukajana, chono tabiri katika Ameriki. Gabo ya tomana, ya ukaikati ya nati onotabi yu katika farata, tizingare ture peli jau. Autie ya ato mnarabu, ya tomana, wala mkote kamalaba, chemana waka umana, ya bomboka hende, hata wawo wa mambi ya ukasisi, siwenda mwezi mzima, nireje imwezi. Ya wole kufanya mezi mili, hondo mala ikao, kina mutimu na adina, sinina dobe, ema kafiri waka uja wambioka, ata mujali, habiriba la wasubui, haunumtume haka ansi ya mambiokeza jirindi, amba ole, oh, chive wa isra na mira, hata maskini umuhani, umuhani, harumtume mwe aroa, ya jama jese habare mezo tizambe, wongwato uwa. Usizambe karadhi, umuhani maskini, mtume salomale wa salama, haroa na umuhani amdungu mbiyo, kuranti bu muhammadi. Usizambe zeno ngoi zamba, asinuka kanzamba na zimzamba zambe. Na wakatila watu vila mutali kwa subu ya waleza jirini, ata mutali ya sojipanya makatiju. Amba haa, ula isra na miraji, jana maskini. Eni pare wanguwasi, mtu wanisi. Makabala kanze amba, oo mnaramu ni wasatari panisi. Jinga wae huo, misau kwa isi wae. Na hii ambara Abubakari amonoka, amba wende mwenza jetu ashi. Kwa Abubakari wakati ambiwa, amba ukaa mimi, ateka amba habari zombinguni, fitu amini. Nge anambia habari zombinguni, baiti tu amini. Lade manamtume ya kumpara Abubakari misi. Kaibu wa kubwa adabio kwa wani. Dani mana kwa maswaba wa mtume sasana mwanti pia mtume amba aswaabi kanujumi. Hame maswaba angu amande zenyora. Ini kutadaitu mihitadaitu. Ina mdungunga nga mtu uokowa. Amba alaikum bisunati wa sunati lkulafai rashidina almahdiina. Ardu alaiha bina wajidi. Na mwendele suna yangu, ni suna ema khalifa, ema rashidina, wa Abubakari, wa Umari, wa Uthumani, wa Ali, abdu alaiha bin nawajidi, muume emanyu ya sina ya hanu, muume se suna hizo. Laku leo, Abu Umari, leaja netarawe hara kashirini, leo, waloti jinda huvi, wajwe rambioka nane, na mswali nne. Zambari Senegali, woswali nne. Nne. Atangabu manatu nzima ulo yu ambate tarawe ya ndina kufaji. Oto juwande ya mbenga mtuali tarawe ya rakane ba. Nene. Kabo onesena mna yu. Tudu akademi siripi. Harapuwa weyo tarawe ya hindi. Chibna Umari bin Khattabi hafanya shirini. Wawo asuhabi kanudumu. Wawo amadu alaiha bin nawaji. Yani kani yule suna njema. Hata mtume salovali wa salama. Weya kumboka ema ya hudingu ajohu anjisi. Ema naswara. Ema isila. Taisilamu, tumea uzizi wa uka, hei kunida chibitoka uka, na kheri. Naba maana alehi liyauma, izinungolo nizo mimi, wa aswahabi, ni masahaba wa hangu. Hashiria kadala masahaba wa tukufu. Ha, hizwe masahaba wa mtume sio salama, eka mdunguzi nunguza. Sisi haba hangu wanze, wakorije masahaba, wakorije matabiina, hatungadini ya hawa ya robi. Tungadini ya hako, kuna utokori jesu haba. Ikawa anduwa maka na Madina, wakaumla umumuawi ya wea tatazee bisimila. Ha? Ya wewe tungadini ya hako. Ha, na bandavo, mwawi ya kaja tataza. Bambo kwa kwa lisra wal miraji, ijiri haruma ya kubwa, haruma ika haka ashiri, chaka chaka namna, yuka halala tadirini, chaka ashiri nizunguzahe, ha, wa ala mazaba jamuru ulama ul-umma. Yuli enamne maulama umma otipia waenda, watawatarati alaihi zawahiru al-akhbari suhiha. Nazarideha mutawatiri, hadithi mutawatiri, yuli hadithi ya vichwa na ondu otipia suhi. Tawatiri wa madu msoaku. Wakati farabu alaihi wa ala umati, khamsu salawati maktuba tulmiraji. Hautimi zibanu, haunesa yauka na wafarudisha suala mingu suala ansanu, salawati maktuba tulmiraji. Banda ankana khamsina, banda zika mingu mtano.
Eni kamtona kamungu haranza. So alazi karifuwa nishu wa mengomitza. Nenzo ni yobyo swali jebe. So skutu enjesi wa. Na mtso waza. Ha? E harimala za alma. Mtsana. Gona lera kumenandini. E avo swala mengomitzano. E avo anwa. O anukatati ya jodo la mbani. Desi avo chojo kamande mayahudi. Ndwe rewa e manna wasanwa. Kiyo mdojo upanya azije. Lera kumenandini. Tineza mtsana. Ha? Rangu sahanda na mtuamba rangu sizorata ya wakati yo wajoka ya doya wajoka swala zingi ya mungu wajodo swali wajoka sala, swala sa kuminambiri wanusu sahanda sahanda wanusu sa mbeselewe nanda ya tejo kiri kencha shana hizo wanu wanruazisabu wajoshi na wapanyezi sabu iso wawo ya ukabo haina daka mungu miraru swala ala tazinu. Mwabolera tamula loa siwa mraju wanopia nkwa susu alize so lantanu izu. Nabi Musa wede ya kawijuli ya mbaa. Wanu wangu waka naraka mbili. Musa azino gojoni na wakama jingwe nza mkuu. Wawamu nwale mevu kwa na ushida. Swala mengomitana. Shanga la mnyezi mgu hamba ukaze swala mengomize so lantanu izu. Kari ungota wabu ya swala mengomitana. Sisi do umagora. Lade mana ula Muhammad al-Busri ambabi akaramil rusuli, kuna akaramul umami. Harumweka iriwae mitume na mtume Muhammad sasala malode hawa tusile kairiwae ze umma. Tume Muhammad sasala yode kairi wae mitume wotipia ya gumba ibenza, sisi watu sile rebola. Na mjoja mwone nabi Musa umisizoni, ya ukanabi Musa masikini mjotamani ya kirahia, wae umati Muhammad sasala maka, wakati sisi le joka uka wa mwandu wa kukumiwa, Ebeboni, ripajize nungu zaatu, yewanu wakati wajadu. Wadu wanga alimeze nungu zaa. Na ina mtumeo tipi wangato kodomu inibia mto jolida, nafsi, nafsi. La turusi, te nafsi yangu, cha mtume Muhammad sallam. Emrutona harara, kujamba ana alaha, embundami, embundami. Nyinga monoka wambu wa matezo. Embundami. Baada weka ndi awasili armade bangwe. La mnyezi mgu fi hadhara. Mnyezi mgu tumambia uka hima yabo. Mtume mgu jua sujudu. Hamba ya Muhammad. Wakati la mtume mgu jamba la mbeika ya Rabbi. La mufiyo. Mfumio angu. Ha? Wakati la mtume mgu jua sujudu. Wakati la mnyezi mgu jamba saltumta. Ha? Saltumta. Omba nga mtume baba sabasai. Mgu jamba umati umati. Sisi na mdoa joshe melezi za wana wajuku. Omjini, ehirimu ya ahe. Sa mtume anga umati, umati. Do umma wa hama. Anga la mtume eti sa wanasi. Na mwa wananyasi wanuwa samba wo. Tume sa wanasi ba anga uka inama anabacharu mitluku. Shao sodi wa soka mnyezi mwanda uka indini. Inama anabacharu mitluku. Yuha ilai. Tibe sawahi, wewe sawahi wewe. Ha, batu wensa wanasi zoti pia sisawa. Hata wensi sawa na waziri kwa jamba uka uka sawa na mtume. Wensi sawa na direkteri. Ka direkteri ka uvesha raporu aboda ingotolo waziri. Ndiyo sawa na fanya raporu wewe uvesheshe jumwa. Yo jumweche kuwela keja jamba rongo jamba uo. Hata ulashe kwa tumambia kavanu. Gabo wangu wawo chino piti na balu. Jamba na mtoe uo. Bago mbato ya shinda nenando uo. Waswa ilu amba wakati mkado shina na ndogu unya. Wakandogu ya unya siyo ya kamili. Ndogu ya iya siyo isa ijaya. Afungojo kwa shina na ndogu unya. Toso ntipia mkado shina na nashepuwa hae. Nade ilawanu walo arumaze hee oto ndi amlugi arumasirikali. Aunga arumaye hezi nga mpawume. Alakuwa ndiso apasha jazi, ngurengo msumari yeto zele jazi. Kazi mungo jodumiso hazi. Kuno joka armaezi, wewe mungo ongozi wana alafuji wewe ambeuka mimi micha umicha. Mbudinda hako holo, wange mungo akatilaji haka opozisyo. Cheka ujitwa opozisyo na hawe jazi, kujodumisi wana. Kujodumisi wana mungo jotadisho wana. Ne mgumcho kawa wazea, wazopacha magari manene, wazea, wadonda misharami huuna mafura, ababa waluwa kiharumatabu, ya waka tuungudu wa kiharumope, waizo mre kabalu, mbepa shajazi, nuka lori ka msumari etota, gojodu misi wawendeza hauti ya wanduwa mama shaka, ulede opozisyo, uneka mradu misi wazimi ya mbumbito lede opozisyo. Ezo inshallah, ezi mgujo ribeta upiki, ya ribezi mbu, awampikiri ya ukawe, mananyasi,
yunga vanda mnaadi si vanchanzo to kaukauzishia yoka darasa kanza jendo ifanye fume ne funsa mana wede kuruga le mnacho mbukamba tsindizwa roho kana udunga ah aiza insha Allah a mana idipi ya kodi ze dua ngazi mfunda unapoze dua muhimu au kama kasila muminu adra esira ya islamu dua zimudara sapia shaze dua zira ina de zeni bada kawati zilo dua bada aizo ngar do kaza yabo kwa nila sai sai rati amin. ربنا فلا ما علمتنا علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفقنا لنا وكرمت لنا في ديننا هذه قدرك ولك رب وفقنا وفي كل ما نتقي قولا وفي لك كرما وارزق لكل حلال كريما وصلاة الله تحت المصطفى من إلى الأرض عانى والوفى بالكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى صرف المصابين الرفاء.